Nikawa mjinga kwa anenaye, nisielewe maana yake. Watoto wa mama mdogo, watoto wa mama mdogo, kwani mama mdogo wetu huyo ni nani? Watoto wa mama mdogo, watoto wa mama mdogo, kwani mama mdogo wetu huyo ni nani? Niliposoma habari hizi kwenye vitabu, napata tu wana wa Sara kwa ile imani katika Yesu. Na mama yetu mdogo huyo, Hajiri yule mjakazi wake, na baba yetu mmoja ndiye Ibrahimu. Sisi leo tunaitwa wana wa Isaka kwa ile imani tulionayo katika Yesu. Lakini wana wa Ishmaeli waliokaa Uarabuni ndiko chimbuko la umma huu wa mtume. Tambua wana wa Ishmaeli waliokaa Uarabuni ndiko chimbuko la umma huu wa mtume. Nasi leo tumepewa agizo, twende twatafute ndugu zetu, warejeshwe kwenye nchi nzuri, nchi ya ahadi ya baba yetu. Chanzo cha utengano huu kilikuwa siku ile Sara alipomfukuza Hajiri. Aliondoka Hajiri na mtoto wake mdogo, na kiriba cha maji alibeba begani, alimtosha Ibrahimu alipokuwa jangwani. Nasoma maji yakaisha, we akatafuta la kufanya asione. Akamlaza mtoto wake kwenye kivuli, kisha akasimama mbali, maana alisema moyoni mwake, nisimuone mtoto wangu, nisimuone mtoto wangu, nisimuone mwana wa tumbo langu akifa. Mtoto Ishmaeli akalia kwa uchungu, Mungu akasikia kilio cha mtoto Ishmaeli. Akafumbuliwa macho Hajiri, tazama maji mnyweshe mwanao, tena yeye nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mbona sasa Mungu waliidhinisha wafukuzwe? Ni swali la wengi. Je, Mungu alimkataa Ishmaeli kabisa? Sivyo ndugu yangu, mbona alirudi kusema na Hajiri, akamwahidi baraka kwa Ishmaeli? Hapa ndipo nathibitisha Mungu ni wa upendo. Mungu kuruhusu wafukuzwe pale liko fundisho. Leo tungeshindwa kujua mwana wa ukombozi ni yupi. Akathibitisha agano lake kwa Isaka, huyo mwana wa ahadi, pale kwenye mlima wa Moria siku ile. Sentensi iliyo nidondoza machozi, Biblia yasema Hajiri na mwanawe wakapotelea kwenye jangwa
la Berisheba. Nani atakwenda Berisheba? Nani atakwenda Berisheba? Kwa tafuta waonyeshwe njia ya uzima. Leo nimesikia wito Bwana, ni tayari kwenda Berisheba. Kia neno kinywani mwangu Bwana, nitakwenda. Leo nimesikia wito Bwana, ni tayari kwenda Berisheba. Kia neno kinywani mwangu Bwana, nitakwenda. Wengi wetu leo tumeishia tu kukariri, eti yao wana wa mashariki ndio wapinga Kristo. Sio kweli, mbona kitabu cha Kurani chataja vyema uungu wa Kristo? Tuna wajibu kuwafumbua macho watambue. Isaka mtafute Ishmaeli, panda juu ya mlima wa Gerizimu, piga kelele umonyeshe njia ya uzima. Warejesheni nyumbani kwa baba, warejesheni nyumbani kwa baba, waonyeshe mwana wa ahadi wa ukombozi. Musa alimwinua nyoka wa shaba pale jangwani, akawa wokovu kwa kila mwenye kumtazama. Tofauti za ukabila wacheni, mapokeo na udhehebu wacheni, ainuliwe mwana wa ahadi wa ukombozi. Tofauti za ukabila wacheni, mapokeo na udhehebu wacheni, ainuliwe mwana wa ahadi wa ukombozi. Njoni tujifunze pamoja Biblia, tena tuchunguze pamoja Kurani, afunuliwe mwana wa ahadi wa ukombozi.